Mnataka utusaidie, ututengea hospitali ya kubwa hapa Kenya. Wamoisho, miene data kada omobe, drano gama letekia gavana na tikiti wa yudi. Thank you. Watu wa Kandara na Murang'a hamjambo. Moriega. Mwathani agosho. Bwana Yesu asifiwe. Ebu munisalimie hewani nione watu wa Murang'a. Basi. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Keno. Sawa sawa. Mimi nawashukuru tena. Kwa sababu nilikuja hapa na rais tukauliza kura yenu mkatuongezea maombi ndio tukaunda serikali ya Kenya. Si ni kweli? Tulikubaliana na nyinyi mambo ya barabara. Tumejenga reli. Tumeunganisha stima. Tumejenga TTI. Kuna kazi imefanyika. Ni kweli ama si kweli? Lakini vile vile kuna kazi ingine imebakia. Watoto wengi bado wako nyumbani hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Wafanyabiashara wengi bado wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, hawana pesa na biashara yao bado ni kidogo. Nego. Wakulima wengi bado hawana soko ya sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a. Sawa sawa. Kwa sababu mulitupatia nafasi ya kufanya kazi. Kuna ile kazi tumefanya, kuna ile kazi imebaki. Mimi nawahakikishia ya kwamba ile ahadi yote sisi tulitoa, mimi na rafiki yangu rais, ile kazi imebaki yote, mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi yote imefanyika. I am giving you my commitment. Ile kazi yote tuliwaahidi, kama ni ile ya kujenga hospitali kubwa hapa, tutahakikisha imejengwa. Neguo kanatiku. Tunakubaliana? Na munisikize. Tumesema hivi, tulikuwa na mpango ya Big Four, ambayo kwa housing tungetengeneza nafasi ya kazi karibu 2 million. Hawa vijana wa Murang'a wangekuwa wanafanya kazi. Tulikuwa na mpango wa universal health coverage, ambayo ingehakikisha wale wote wanasumbuliwa na bili ya hospitali
tungekuwa na bima ya umma ambayo ingelipa bills ya hospitali. Tulikuwa na mpango ya kilimo kusaidia mkulima ili tumuinue, mambo ya soko ipatikane, mkulima awe na pesa mfukoni. Lakini nyinyi mnajua watu wa Keno, baada ya uchaguzi uliopita tulitembelewa na wageni, na hawa wageni wakatuletea rege. Sasa ile mpango ya Big Four ikakwama, ikawa ni rege kwa miaka 4 imepita sasa. Mimi nataka niwaambie hawa watu walitutembelea na rege watuombe msamaha, kwa sababu wameharibu miaka yetu 4 ambayo tungekuwa tumepatia kazi vijana, tungekuwa tumeshughulika na UHC, tungekuwa tumeshughulika na mambo ya kilimo, lakini walitupotezea muda na mambo ya rege. Nyinyi mnanielewa watu wa Kenol? Tuihamwe. Mimi nataka niwaambie, ndio tumesema serikali tunaunda mwaka ujao ni serikali ya Kuga na Gweka, na ni serikali ya kuanzia chini tukienda juu. Sawa sawa? Hebu mnisikize vizuri, kwa sababu hawa watu wanataka kutusumbua. Ati kwanza tubadilishe katiba, wagawane mamlaka, wagawane vyeo, ati wananchi wenye hawana kazi wangoje. Tunawaambia safari hii tumesema, kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, kwanza tubadilishe uchumi, mwenye hana kazi hapa chini apate kazi kwanza. Mama mwenye anafanya biashara hapa chini, kwanza tumshughulikie awe na pesa kwa sako ama kwa cooperative, ili afanye biashara yake, awache kusumbuliwa na Shylock. Mkulima kwanza tumutafutie soko na msaada wa serikali, ili kilimo iwache kuletea watu umaskini, kilimo ianze kulete utajiri kwa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kenol, munataka tuanzie kwa viongozi ama tuanzie kwa wananchi? Si tumesema ni bottom up, tunaanza pale chini. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu kuna watu wamekasirika sana na hiyo mambo ya bottom up. Wanasema ati mimi nachochea watu wa chini. Tukisema mtoto ambaye hana kazi apatiwe kazi kwanza, hiyo ni uchochezi? Tukisema kabla ya viongozi waongee mambo ya mamlaka, tumutafutie mama mboga na bodaboda pesa kwanza, hiyo ni uchochezi? Hawa watu wawache mchezo bwana, wakwende. Sijui kama tunaelewana. Tumesema tunaanza chini, mahali mwananchi mdogo yuko. Neguo kana tiguo? Neguo? Nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Kenol na watu wa Kandara na watu wa Moranga. Sawa sawa? Nyinyi mnanijua, mimi si mgeni kwenu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, si mimi nilisimama na yeye? Tuseme tu ukweli. Muliona mtu ya kitendawili ya kisimama na yeye? Muliona ule watermelon akisimama na yeye? Na hawa wengine wa Serelak, muliona wakisimama na yeye? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, nitasimama na nyinyi na mama mboga na yule ambaye hana kazi mpaka apate kazi. Ala, kwani iko makosa? Iko makosa? Hapana. So mimi nataka niwaulize, jameni watu wa Kenol, na waomba tutembee pamoja. Tuko pamoja? Muko tayari tuunde serikali mwaka ujao? Muko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Hata niwaulize, tuseme tu ukweli. Kwa hii kazi yote tulipanga, hata ile imebaki, mkiona kwa hii watu yote
mutaenda kwa guesswork. Ule mtu ya kitendawili atajua mahali ya kuanzia hii kazi tumefanya hii. Hata nyinyi mkiona. Ako na network ya kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka niwaambie. Sawa sawa. Sisi wote ndio tulianzisha Jubilee. Sasa mumeelewa ya kwamba ile Jubilee kina Tuju na kina Murathe wameenda kuuzia huyo mganga. Mumesikia ati Jubilee inapelekwa kwenda kuuzwa kwa ODM. Nyinyi mko tayari kwenda kwa kitendawili? Mko tayari kwenda kwa kitendawili? Na ndio mimi nimewaambia kwa sababu mumepeleka Jubilee kwa kitendawili. Na sisi tutajipanga kwa wheelbarrow hii ya wera ni wera. Kazi ni kazi kwa UDA. Watu wa Kenol tutajipanga na UDA. Chama ni hii ya UDA. Na mambo ni wera ni wera. Ebu wale wanakubaliana na mimi ni UDA, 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 UDA. Nasikizeni. Hii chama ya UDA tayari tuko na wabunge 150 kabla hata haijapigwa kura. Hii ndio chama tutaunda naye serikali mwaka ujao. As we talk today, UDA has the most members of parliament than any political party in Kenya today. Nyinyi mnanielewa? Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Sasa kama chama ya UDA tayari iko na wabunge 150. Ile ya kitendawili yako na wabunge 70. Serikali ni yetu ama si yetu? Muko tayari? Tutaunda hii serikali pamoja? Tuihamue? Tutaunda serikali pamoja? Ebu nione wala wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Bas. Hapa niko na mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Adu wake na muriaga. Muriaga rege. Jaba neno. William Ruto. Na kiama kia UDA. Tumeta mshabani yonyanyukie. Abu Gamero Gwetano. Arezuwa home, areho na adere na kangata. Tuahe Tokia. Candidate wa Mount Kenya 2022 ne William Samoe Ruto. Ni adwa igana mauga Ruto nwe candidate wito. Haunega. Haunega. Nemokuwa na tuatari yoguwa. Nemokuwa na tuatari yoguwa. Nemokuwa na tuatari yoguwa. Nemokuwa na tuatari yoguwa. Onea menuo. Onea chapio. Onea igerwe yenyo. Onea tunyua zigari. Onea gidi yoko nyogata. Keno ni haanyu. Nyani ya inaboko. Asanteni. Haya niko hapa na mungwana anaitwa Ndende Nyoro. Keno e, keno a, lakini itemwere ya duwa keno, neturadhi kanereria, wakoruo nekore bedroom ya William Ruto, etaguo keno na emuranga, inyue motire muare gare ya kamu waki, na motire muago idhia jabeno, turare mosamanyo na bukeha kuhio the ama uti Kenya region, neturagwa idhio ture adoma uti Kenya, Iduwa zaneto nyitanete. Na sisi watu wote wa Mount Kenya region. Tukasema sisi wabunge wote na raia tumeugana. Na raisi wetu wa 2022. Sio mwingine. Anaitwa William Samoei. Atiatago watea. Tauga iwega. Na kere kia viore. Nemoko jetekeria. Jeke kaodo todo, nemoe kiharu, na maragwa, na kadara, torekedo kemwe. Neguwa dajorie, my sister omwe, my sister nyedete, wetaguwa mere, waithira, wa maua. Demo ere aterere, are my sister toni, demuwe dete monore. Nie geto kira hakeno, majigu waga mokiuga, more Ruto. Gedhie maragwa na sabasaba jiguaga mokiuga mure ya Ruto.
Leo tajera ya tere na nigwe igwe wega. Atu amaragwa mwe woko. Mugienda wa maua amure heragira rairae kana Ruto. Mugienda wa maua aikira ODM we kana UDA. Diraigwa wega. Dana wa maua re. Demwere amure hagira rairae kana Ruto. Inywe mwe mahasura. Kwa mwere ya UDA. Thank you mono na gajamura adhime. Aya, hapa niko mna mjumbe wa zamani bwana wa Mboko. Muriaga! Muriaga! Osho choge ni waka madawa mwagwa wa Mboko. Mwa domire dehale rugu wa stabilu bodierea. Mwraje anjima ENC, vye kwa UDA. Nete chika nete, nete chika tewega. Dada kumulia terele, drarodi na drona. Dada wa maragwa, goti na kiongozi wa UDA. Utodolewe kuo, ni hazile kieleweke. Drakele hida liagale ya kuwa, vye kata hidandie na William Samoei Ruto 2022. Si hapa ni sawa sawa? Hapa ni sawa? Na hapa, Kenop, dugu yangu, kuna akina mama wa biashara. Na wengi wao, ni single mothers. Ukiona kitu ya kuwasaidia, siwasaidia tu ndugu yangu. Asante. Aya, niko hapa na Kimani Ichung'wa. Aya, kena muriaga. Haiya, niguo moigana. Muhuru balokana mwekole kwa vitandawili. Nimokwenderio vitandawili. Inyo mwole ya kita ndawiri kana mwole ya wera ne wera. Wele litoki ne totiri ya doa wera. Na netoluta ka wera na huru baru eno. Kana tiguo. Marara giatane ate Mount Kenya totire na presidential candidate. Letiguo mara ugaga. Ate eko. Oleko. Oo. Neo. Oo. Oe doa wito. One mama ruma, one mama shabia, one mama etamoisi, one mama tunya adhigari, one mama tunya bisisi ya koruga, neko gaito gaka, one maigua oiru, oyo newe wito, neguo, na ndio maana jana tuliungana sisi wote mlima Kenya, tukasema, wale walidhani hatutakuwa na presidential candidate mlima Kenya, sasa tuko na yeye. Na jina yake ni William Samoei Ruto. Ugai Ruto wa Mount Kenya. Ruto wa Mount Kenya. Na kiyama ni kiriku. Chama ni gani? Chama ni gani? Chama cha Kenya ni UDA. Na chama chetu viongozi wa Mount Kenya ni UDA. Hau ni homolekeno. Toikaleo hau. Totikadelio guaya. Tuadelio guaya to kamera mevage. Kanatikuo. Na keuke modoga kwegiri ya maithori re. Mako, moka kumuadelia re. Mokeo lia kea hona ireko. Demo tiyo le to aliro hakeo. Daketare o ya gea to ale iruo re. Mogoro kida eto kana hakeo kani ya maratathire. Tuwewe otomoto alethi mitale eleko. Eo. Aya niko hapa na mama Jane Kihara. Tafadhali mpigeni makofi mbunge wa Naivasha. Niko hapa na Isaac Mwaura mbunge wa kutoka hapa Ruiru. Niko na hapa na Gathoni wa Mushomba mbunge. Keno muriega. Goku ni keno. Kuri atu ahorirwo na tear gas. Ninywe mumerete oguo. Ithwe ndwage koyo turi na thire wa Ruto. Tuko na deni ya Ruto. Tutamulipa. Tutamulipa. Inua mkono aone. Aya na niko hapa na mbunge wa Kiamba. Anaitwa Kawanjiko. Keno e. Keno a. Nyabe ndi mucokerie ngatho muno andu akiana ni gutuhoera na mugituhe mujumbe wanyu agiuka gutwikithia campaign kiamba inye muri andu a UDA
Sama UDA. Tugaga kazi ni kazi. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Hustler Nation. Na idhuwe tuedhuza wa William Samoei Ruto. Aya. Nafikiri tutawachia hapo leo. Tuko na mheshimiwa Koimburi, mbunge wa Juja. Tuko na mheshimiwa Kabeabea wa kutoka kule Tigania. Huyu ni Gadoni wa Mushomba. Hasla Hasla. Yani ni mwestekerete kunengera Ruto gete. Neitheroka na mwe serious. Ena jaba ni moko menyiterera. Ona ya tunywa thigari. Ona ya ikatoka kanitha. Muto murathime ne murathime. Oyo murathime da. Ate muto murathime ne murathime. Da gerumeka. Amen. Na mwanyo nera murata wakwa wetago wa maua. Momu era ni atete bau. Nemoko mwera. Momo era ko uwele kwa kiera weke ne vitisho baridi. Ashoke moshie goko ne kwa moshie kwa mahasla. Na momo era erwa ne miji miji re original ya Kiambu. Mwa, mwa, mwa. Aya. Wacha tuachie hapo watu wa Kenol. Tunawapenda sana. Tunawatakia baraka ya Mungu. Na sisi wote tuko pamoja. Tumekubaliana watu wa Kenol. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Newega muno. Mwadhania murathime. Asanteni sana, Mungu wabariki. God bless you. Thank you very much. Nawatakia baraka. Thank you very much. Thank you.